Wapendwa wa Boise, bye bye. Bishop ndo anaondoka Boise. Yeah. Nishukuru sana pastor wangu hapa. Amen. Karibu, nime relax. Amen. Sika. Hii ni America, hii ni Boise. Amen. Nichukue nafasi kwa wapendwa wote mnaotazama, wafasi wa Bishop Robert America, bye bye. Tuonane. Amen. August. Pastor, kuzungumza kidogo na watu. Asante kabisa. Tunamwenda kumwacha Bishop kwa airport. Anarudi Afrika, Tanzania, na Mungu awabariki kwa kazi yote mlifanya. Mpokee baba yetu, tunashukuru sana. Asante sana. Amina. Watendo wa Afrika, ninakuja Tanzania, tunafika. Tunasubiri tukutane airport. Dar es Salaam. Ukinituma nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume Bwana.